unatazama Anisa TV. Kipindi hiki kinaletwa kwako na Anisa TV. Ikiwa mtoto wako ni mzuri katika masuala ya hisabu, jaribu kumuhimiza upande huo. Ikiwa mtoto wako ama wewe mwenyewe waona ni mzuri upande wa kompyuta, jihimize, endelea, bobea, isomea. Ikiwa mtu ni mzuri katika masuala ya lugha, na ni muhimu pia ajiendeleze katika masuala ya lugha, abobe. Almuhimu katika mujtama, tuahitaji watu katika fani mbalimbali, katika fani tofauti tofauti, ndio mujtama iwe ni mujtama mutakamil. Tukitaka watu kutusaidia katika masuala haya, tupata kuna masuala fulani tuna watu wetu katika mujtama, tuna masuala fulani tuna watu wetu katika mujtama. Wa illa tutakuwa sisi ni watu wa kulaumu kila siku. Kwenye masuala ya makompyuta, watu watakuja, wataika fikra zao, watatia afkara zao, watakuja na vitu vya maana, mpaka games, mpaka cartoons, zote hizi waraahu ahdaf. Hizi barnami zaekwa kwa kuna malengo yake nyuma yake. Mpaka lugha zinazotumika katika hizi baramiji ni lugha ambazo zina malengo. Waweza ukaona mzazi mtoto anaangalia cartoon, pengine cartoon za Kiingereza, wewe pengine huelewi Kiingereza, waona mtoto pengine afurahi, lakini la, mtoto pengine yuenda skuli wafahamu ile lugha. Baadaye inakuja ile lugha imempatia fikra, imemuharibu fikra ya mtoto. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vina makusudio, vitu ambavyo vimewekewa malengo yake. Kama Waislamu tungekuwa tuna barnamiji zetu, tawaekea watoto, tuna tatbiqat zetu, tuna application zetu, tujua tutafanya nini. Tuna madarisi yetu, tujua tuwafundishe nini. Ikiwa Waislamu hatuna madrasa, hatuna integrated school, tuna madrasa tu, tungoja mwanafunzi atoke skuli aje madrasa. Hatujui skuli amefundisha nini, na ukija madrasa wewe wafundisha mwingine, zinakuwa zile afkar ni afkar mutanaqida, afkar zinazopingana. Na tabaan itategemea sasa ile force ya zile afkar. Ikiwa force ya skuli ni kubwa, basi afkar za skuli zitashinda afkar za madrasa. Ikiwa wale peer pressure ni kubwa kule skuli, itamwathiri madrasa. Ndio tunapata matatizo mengi katika madaris, katika mashule, kwa sababu ya haya mambo yanaendelea kiulimwengu. Kwa hivyo mzazi ambaye una mtoto ndiye anayekulia, una jukumu la kumtafutilia skuli nzuri mtoto wako, ili fikra yake tangu akiwa mdogo ujue ni fikra gani, walimu wake ni walimu gani, masomo anayosoma anasoma kwa fikra gani. Hizi hisabu na science na physics, chemistry, history, geography, zikifundishwa kwa mtazamo wa Kiislamu zinampatia mwanafunzi nguvu katika ile fikra yake na katika imani yake. Na ikiwa zikafundishwa kwa mtazamo wa usiokuwa wa Kiislamu, ndio pale mtoto anakuwa fikra zake hazilingani na fikra ya Uislamu, mawazo yake hayalingani na mawazo ya Kiislamu. Japokuwa hii masomo ni yale yale, especially masomo kama ya social studies, pia yana mitazamo tofauti tofauti. Ndio sahihi, kuna mivutano mikubwa nchi za uzunguni kwa sababu ya somo la social studies, wametia afkar mambo ambayo yani haiingiliki akilini. Almuhim, jukumu la mzazi uwe usimsukume mwanafunzi mtoto wako, usifanye iwe wewe ni hajiz. Kuwa ni mtu maftuh, ulowazi, watoto wako uzungumza nao, watoto wako waulize, wajibu maswali, wapatie time. Kwa sababu ikiwa wewe itakuwa ni hadis, humwelezi yale atakayomfaa maishani mwako, ataenda kwa watu wengine ambao fikra atakazozipata baadaye utakuja kujutia. Atakuwa na afkar, atakuwa na nyenendo, atakuwa na suluk
tabia ambayo haipendezi nyumbani kwako, ndio pale mujtama unaharibika kwa sababu ya mambo kama haya. Almuhim pia vile vile mtoto ikiwa pengine ni unaona pengine hafanyi vizuri katika masomo yake, ni wewe kama mzazi pia uangalie strength yake iko pale gani, yeye ana uwezo gani, nguvu zake nyingi, ufahamu wake zaidi uko kwenye masomo gani ama uko katika kitu gani, ndio wewe umsaidie katika kumpa mawazo. Mtoto akifeli, narudia tena ile nukta nilivyoanzia, kwa mtu akifeli pengine amemaliza, kuna grade 6 sahihi, lakini hii ni moja kwa moja kutoka grade 6 bado utaenda junior. Lakini kwa mfano, nukta kubwa ambayo pengine wazazi tunaona watoto wamefeli, mtu amepata grade ya chini baada ya KCC, je, ndio mwisho wa masomo yake? La, sio mwisho. Usimdiscourage mtoto kwambia basi wewe enda katafute kibarua ufanye. Na ikiwa ni dharura kutafuta kibarua, atafute kibarua, lakini isiwe ni sababu ya yeye kumaliza au kukata safari yake ya masomo. Hii ni Anisa TV.